na uchovu. Wewe Toshi. Toshi. Hey. Hebu kuja. Hey, vipi bana? Wewe vipi bana, unaniita na nguvu sana. Kaka kwa nyumba hapo kama uko, na wake. Uko na deal gani bana? Ama uko na form ulete? Ah, form hakuna. Kama uko na form weka kwa meza brother. Ni ndio mnakuwa nayo ya kupika peke yenu mnakuwa. Sasa uko unasema sijui wimbo sijui. Oh, niko na ngoma fulani brother. Mambo mbaya. Mambo mbaya. Nikuwekee usikie. Piga, piga, piga. Nakumbuka day flani nilikuwa ga hopeless. Ndani sina kazi nilikuwa ga jobless. Wai. Unacheka? Unacheka? Inafaa nikutafutie. Hiyo ngoma siko sawa? Na huyu jamaa anacheka. Hapo umechichomea kwanza. Ki hopeless, jobless ndio sababu watu hawezi pata kazi. Inafaa nimtafutie kazi ya kufukuzana na ndege huko kijijini. Ama nini? Na wewe ulikuwa na unataka kubomoa mlango. Anyway, niko na kawimbo kangu hapa. Peleka hata wewe huko. Huko ndo unakoma. Niko na kamlango lakini waache kubomoa mlango. Chapa. Unajua mimi ndo niliandikia huyo Yerusalemu. Na sasa hii ni ya wanubi wale wa Ghana. Pika hata kutumboa sasa. Si lazima niwape introduction. Piga. Unaweza hata nipigia na nini? Sawa. Mabiti. Tuweza. Kuna kelele bana. Kwa nini ambulance? Kwendeni huko. Hapo kamera. Wewe unakaa hapo ndani unataka kumaliza huko kama manyana maliza huko. Fanya hivi na wachana na mambo ya kulamba masufuria. Fanya kitu kingine. Na uache kunikanyaga bana. Macho yako siweke macho kwa miguu. Na kuja ukae hapo utatumalizia damu. Kama kaa hapa bana natumalizia damu. Natumalizia damu. Sawa sawa. Aje kupiga ni shida yenu ni mko na kierere mimi. Kwanza kwa mbele ya jana. Kwa nini ya jana? Hiyo usijali. Ni kwa gani? Hapana jali na hiyo brother. Hapana jali na hiyo. Hata ni vizuri nimewapata. Umepata nani? Umepata nani? Yaani nyinyi ndio mnaweza piga sherehe kwa hii plot na mwezi ingilisha jirani. Sherehe gani? Ni lazima. Unasema sherehe ama sherehe? Sherehe. Jana si mlikuwa na sherehe hapa. Kulikuwa kumejaa watu hapa nje. Kwanza umekuja saa ngapi? Amekuja saa ngapi? Hebu niangalie masaa yako ni saa ngapi? Wewe unaweza angalia masaa juu. Saa 5. Wewe. Saa 5. Ona, uko na wana hapa peke yake hapa na utoke. Toka na hao wana. Hapo wewe unaweza ongea hivyo wewe. Ndio kaa huko na wewe. Wewe tembea bwana. Wewe. Toka. Wewe na yeye si wana. Hawa ni wana hawa risali moja ni nini? Toka na huyo risali moja muende huko mkae huko mbona unakuja hapo kila siku? Kae huko bwana. Bwana zungumzie hapa. Kupeleka kumbaru. Ndio sasa. Sio umeasiwa ametukana mimi. Achana mambo mengi. Nilikuwa nasema hivi. Sasa kuna dili imetokea. Unaona hii nini? Fast and Furious. Fast and Furious 9. Inatoka. Si 9. Ati that. Ati inatoka Cheroka. Ati inatoka Zugani nilijavika 9 ya. Cheroka nata nisaya. Mii sasa video na. Video na. Sasa video na. Kwaminia sana. Kwaminia kati. Kwaza. Wee acha. Kwaza haikuwa hiyo. Haikuwa hiyo maneno. Atakufa kesho. Kuna meeting nimeita hapa. Na. Hivi sasa ndio inafaa tuishi kuanzia leo. Unaona? Kitu ya kwanza nimekasirika sana na vitu yenye ilikuwa jana, si ndio? Nataka nijue kwanza kila mtu mwenye hapa hapa. Hamisi? Present sir. Mabusu? Nipo kama kawaida. Nipo kama kawaida. Nimesema present sir. Oh, sio umenitusi wewe. Sio umenitusi. Kizungu ikupati najua. Present. Inakupita wewe na Kisungu. Amesema present. Ona? Mkombero? Present with apology. Present sir. Ni gani? Tosh. Present sir. Sasa iko hivi. Kitu ya kwanza, sheria ndio zimebadilika. Nataka museme sheria zimebadilika. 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 Kuna sherehe kama mkojo ya asubuhi wewe. Na shida yako ni zimebadilika jamani. Sure. Mambo yako zimebadilika. Sasa kuanzia leo duties zimechange. Mkombero wewe ndio utakuwa unaosha manguo. Tosh, kazi yako kuanzia leo ni kupika. Na kupanguza nyumba, sawa? Sheria zimebadilika. Sawa. Sheria zimebadilika. Wewe Mabusu, kazi yako ni kuosha choo na kutandika kitanda. Yes. Sheria zimebadilishwa. Sheria zimebadilika. Mnyamaze. Acha mambo mingi. Kitu kingine. Kulala kuanzia leo wiki mbili zinafuata. Toshi na Mkombero mtakuwa mnalala chini. Kuna mtu akona swali? Kidhani nimemaliza.
Tuanzie kwako. Sasa Hamisi, hii wiki yenye imeisha, sisi ndio tumekuwa tukilala chini. Sheria zimebadilika. Umesikia venye amesema? Sheria zimebadilika. Nani mwingine akona swali? Ni mimi. Uliza. Sasa kweli. Mimi kweli unaweza niaibisha katika kama. Kwanza wewe ulipigwa jana wewe. Ulipigwa jana. Walikupiga. Nilikuwa nakutetea. Wewe ujui nimepiga deal. Mimi nilikuwa nataka tukule chakula. Sawa. Nilikuwa nataka tukule chakula. Sio tia watu. Sasa mbona sasa unaniaibisha mbele ya kamati kuu atinyoshe choo bwana? Mimi niko na swali. Uliza. Bwana Hamisi. Wewe umetaja kuhusu kazi. Kazi yako ni ipi? Kazi yangu ni hii ya kuwapanga nyinyi kazi. Sawa? Hiyo ndio kazi yangu. Swali la pili. Uliza. Na nikileta bibi ama niowe? Bora afanye kazi. Hiyo haina shida. Sawa, wewe naye. Wewe ndio unapanga ama mimi ndio napanga? Nyamaza. Nataka mkoje asubuhi. Wewe hapa funga. Mulete hapa, lakini ujue shaya yako ya chakula mnakula na yeye, sawa? Kabisa. Bibi wa kwangu. Ndio mnakula na yeye. Usije ukasema wewe imekuwa kidogo kidogo. Wenye wapenda kulamba masufuria, sawa? Wewe uelewe. Ikwe namna hiyo. Ikwe namna hiyo. Sasa. Sasa mimi acha nitoke. Acha niende na twende na wewe. Nenda naye wapi? Tuende makaburi. Nenda jiba makaburi. Nenda makaburi. Zimebadilika. Nenda nikutana na wewe. Zimebadilika. Koti ya makaburi. Sasa jiko ya mufu. Mufu. Sasa jiko koti ya mufu. Leo ni siku gani? Nimesikia tu kelele zenu huko, nyinyi ndo wakupiga kelele kwa plot, si ndio? Hapana, unaona vile mmesema sheria zimebadilika hapa. Leo ni Hamisi. Hamisi. Leo ni leo, nataka mnipatie rent. Hamisi. Sasa ona, hawa ndo walikula nyama hiyo yenye unaongea jana. Sasa na mimi Hamisi, acha ucheke bwana. Nini huyo? Sijawahi kula nyama kwa hii nyumba yenyewe. Hamisi, wewe uninyamazia hapa na hii sura yako niko mpaka. Hapana, wewe na watu tuletee. Nimeuliza plot mzima hapo ilikuwa inapita nini wamekata. Najua ni hapa. Sio mimi nilikula nyama, sijui mmekata. Hamisi, inakuaje? Ishakuwa. Wewe kuja, kuja hapa. Mimi nakalia kalia tiketi za mchana na waga kama jo ya saa 7. Inakuaje? Ndio inafaa. Mtakuwa mkikula mkilala hapa hivi bure. Sawa, mnakula. Mnakula mtalala hapa. Mrembo, ona. Hata hiyo maneno acha nikwambie ukweli, hata sisi tumekuwa na hiyo shida hapa. Shida gani? Jana. Shida nyumba yenu ni nusu. Hapana. Hao watu sisi tumesikia. Nataka rent. Hata sisi tumesikia walipika. Eh. Usikie hiyo harufu. Sikwa. Wewe unafaa udai hawa. Sisi hatujakuwa. Sisi hatujakuwa kabisa. Mtaani jumu naishi hapa wangapi? Mnaishi na nani? Si mnaishi wanne. Mkuu mkose kukua. It's none of my business. Sawa. Hiyo maneno wacha nitashughulikia. Eh, nikirudi wacha niende. Wewe nao usitusumbue. Usitulete. Jana katoka anatusumbue. Atuleta nini hapa? Tusumbue. Vitu vingine vinavyo. Nyinyi ndio mliharibu. Nyinyi ndio mlipika. Sasa hatutakula nyama. Kwani nyama? Kwanza nimesema kila mtu atoke hapa, muingie. Wewe leo umeniacha kabisa. Muingie, kila mtu aingie shughuli yake, sawa? Venye nimewapea kazi. Leo mimi sina form. Leo niko na form. Sitio form tunaenda. Wacha ujinga, acha mama kaburi. Eh, alafu hii koti na skill chukua ya mtu mwenye alikufa. Cheza mbali huko kabisa. Fanya hivi. Leo tunaenda kutembea kwa chini. Kuna demo. Kuna spy. Chini. Sasa sisi tuende tu leo. Wewe hapo ni nini mnafanya? Naenda. Sawa. Hamna. Wewe kwenda wewe baki hapa bwana. Chunga nyumba. Chunga nyumba. Hapo peleki hapo. Hapo chimba kwa boma. Sawa. Sheria zimebadilika. Utakuja mpate nimekula hapa nikamaliza. Washezi nyinyi.